Sikilizeni matatizo ya ndoa. Matatizo kweli. Ati mke wangu anataka kipini cha dhahabu. Sanyika, wengine ufaidika, wengine wanapotezwa, wengine uwadanganya wenza. Utaka maisha ya jugu mama. Sema mimi nilioa mke juzi juzi ya toka kijijini ye mama. Nashangazwa sana o mke wangu akabadilika tabia ga. Sijui ni mtu gani anayemdanganya. Makenge mengine mabaya. Watu wanapokusanyika, wengine ufaidika, wengine wanapotezwa, wengine wadanganya. Utaka maisha ya jumu mama. Matumizi yote ya nyumba yalikuwa mwisho wa mwezi nikipata mshahara wangu ya mago. Sasa sio hivyo tena ye. Mara nataka viatu vya gorofa, manukato kipini cha dhahabu, na nywele za bandia, na kanga za mpunga wa kisele. Sijui ni mtu gani anayemdanganya. Makenge mengine mabaya. Watu wanapokusanyika, wengine ufaidika. Mzee Juma Ubao ama King Makusa, katika kundi lako la biashara jazi mmefanya kazi kubwa sana. Sao. Ya kuelimisha jamii kwa kutumia muziki wa dansi. Sawa sawa. Leo hii tutaangazia zaidi, kuna kibao kinaitwa Kipini cha Dhahabu. Ni kweli kabisa. Kibao hiki ndiyo. Ni utunzi wako? Huu ni utunzi wangu thabiti. Ulikitunga mwaka gani, una kumbukumbu za mwaka? Mwaka 76. 76. 76 ni tunga nyimbo nyingi sana. Wakati huo Kumbakisa iko juu sana katika chati ya muziki. Ilikuwa juu sana. Lakini ulikuwa una changamoto sana kwa sababu 76 ustawi wa muziki uliongezeka. Kabisa. Makundi kama vile Nuta Jazz yalikuwa juu, kama vile Safari Trippers ndio ilikuwa inakwenda kwenye hitimisho. Na vibao vyao vya mwisho tena kundi la Sambaratika. Ndio. Makundi kama Quiz Duzairia wakati huo. Kulikuwa na changamoto kubwa. Na makundi mengine mengi. Atomic Jazz kule mkoani Tanga. Kweli hali ilikuwa si mchezo wakati huo. Lakini bado mzee Juma Ubao na wewe ulifanya kazi kubwa sana. Ni kweli. Kibao hiki katika vipindi mbalimbali vya redio yetu ya taifa wakati ule kilikuwa kimechukua nafasi kubwa sana. Sana. Kipini cha Dhahabu. Ndio. Nini hasa kilikusukuma kutunga kibao hiki mzee Juma Ubao? Asante bwana Zuberi, ni kwamba kibao hiki nilikitunga kutokana na hali halisi ya sisi wa Tanzania kwa upendo na sehemu tunazoishi. Nyumba moja tunaweza kuishi watu 20, watu 15, badala hili self-contained kama sasa hivi watu wengi. Ndiyo. Wale wenye uwezo wao, wengi wanapenda kukaa peke yao peke yao. Sasa mimi zamani wakati huo nilikuwa tayari nimeshaoa kwenye nyumba ya kupanga katika hesabu hiyo nayokuambia watu 20, 15. Sasa mule kila mtu ana mke, ana nini. Sasa mule kuna kuwa na tabia mbalimbali. Watu mkishakuwa wengi lazima patakuwa na tabia mbalimbali. Ndio. Na hususan si wasemi kina mama, lakini wana tabia ya kutambiana tambiana kidogo, kubadili nguo hii, kipini cha dhahabu hiki, nini, herenda dhahabu hii. Basi vitu kama namna hiyo. Sasa huyu ndio mtungia wimbo huyo mwana mama ambaye nilikuwa ni mmoja kati ya wapangaji mimi nilipokuwa nimepanga Magomeni Mapipa. Sawa sawa. Sasa mimi sikumtungia yeye wimbo huu wakati ameniambia nitungie wimbo. Mimi nilipomwangalia yani nilipokuwa namuona jinsi anavyoishi na wenzie wanavyompiga vifumbo na hivi. Sasa mimi
niliutunga uwimbo kwa kupata vifumbo, unaona? Kwa sababu wale wengine hali zao zilikuwa nzuri. Zamani kila wikiendi mwanamama lazima abadilishe kanga mpya bana. Dhahabu na nini, pini cha dhahabu, sasa na kanga hizi. Labda naweza kusema kwamba nawashukuru RTD ni kwamba hii ilikuwa sio mpunga wa kisele, kanga za mpunga wa kisele. Hii ilikuwa kanga za Mombasa. Ndivyo ulivyotunga wewe? Ndivyo nilivyotunga mimi kutoka nyumbani kwangu na kwenda kwenye kwenye mazoezi. Sawa. Lakini tulipofanya baada ya kupeleka relics hizi kuangaliwa, yani haya maneno ndio kama haya hadithi iliyopita ilizungumzia kwamba vitu hivi vile na jopo. Sasa wakati ule Tanzania na majirani zetu hapa wa Kenya tulikuwa hatuko sawa. Ukambe uwezi kusifia kanga ndani ya Mombasa ba. Tuna urafiki, sijui tuna sungura taxi, tuna mwa taxi, sijui tuna kwa nini usichague neno moja hapo basi ukasema nani kanga za Tanzania. Lakini kwa namna ambayo sio usifie kitu ambacho ni zao la tukuza kutukuza nani na wakati ule mioyo ya Watanzania imejaa uzalendo kule. Mimi nikaona ni sahihi, nikamwambia leo mimi nitashindwa kulipata ile jina. Wakati huo tuko wapi sasa? Tuko tumekaa kwenye mkutano, kwenye hilo baraza la kuchambua na kusoma. Maana hiyo inasoma kama barua. Message hizo ziko sawa. Hiyo message ikaonekana sehemu hiyo hapo imeteleza. Ikachukuliwa sehemu yani hapo pakakato, nikaambiwa bwana Ubao hapo si sahihi. Uwezi kusifia kitu cha nje. Wakati sisi viwanda vya nguo tunavyo hapa. Umesikia? Kwa hiyo sasa hiyo namba nawafanyia promotion watu. Nikafikiri bahati nzuri katika viwanda na nini nilipata kuwasikia wale wa mama pale nyumbani. Wanasema kanga za mpunga wa kisele. Hizi ndio zenyewe sasa. Na zilikuwa kweli quality yake ilikuwa hali ya juu. Nikamwambia mwenyekiti, mimi naona hapa kiweka kanga za mpunga wa kisele ambazo zinatengenezwa na urafiki, unaonaje? Akasema hiyo sawa, ni kiwanda chetu. Ikapita kanga za mpunga wa kisele. Manukato kipini cha zabwe, na nywele za bandia, na kanga za mpunga wa kisele. Sijui ni mtu gani anayemdanganya. Magenge mengine mabaya. Watu wanapokusanyika, wengine ufaidika, wengine wanapotezwa, wengine na kanga zenyewe kweli zilikuwa marketable, zilikuwa na market. Lakini sasa mambo ya kizamani, unatunga basi unasifia kitu, jamaa anafanya biashara, wewe ulipi chochote, ufanye chochote. Ndio maana ya huu wimbo kuitwa kanga za mpunga wa kisele. Sana hiyo ilikuja baada kwa tumepeleka huu wimbo ulipopigwa, sasa ukapata nafasi ya hali ya juu sana. Kwa sababu haya maneno yalikuwa ni maneno ambayo yanawachoma wahusika kabisa. Ndiyo. Unaona? Na yule ambaye kwamba alikuwa anashindwa kupata hizo kanga na hivi na nini? Vipini vya dhahabu. Vipini vya dhahabu. Nywele za bandia, viatu vya gorofa hana. Sasa hivi sivyo vinaitwaje sile. Unajua mambo yanakuwa yanabadilika. Yanabadilika. Sasa yote hayo alikuwa anasema na wenzie. Wenzie alipojaribu kuwauliza, pata mwenzie mmoja akamweleza, anamwambia wewe hapa mjini usizubae. Wewe unamtegemea tuseme huyo mumewe. Huyo mumeo mwenyewe hana kitu. Twende tukuingize mjini na angalau upate hivi vitu. Si unaona wenzio kila wikiendi tunatoka vingine, kila wikiendi tunatoka vingine. Ni kama mtu anamfundisha tabia mbaya. Sasa mimi hapo ndo nilikuwa na jaribu kuipinga na kuelezea jinsi gani ilivyokuwa. Hakuachika huyu mwanamama, lakini alijaribu kushawishiwa na wenzake. Na wenzake, wewe unazubaa. Unaona bwana? Japokuwa sisi tunawezio tuna jamaa, lakini naona kila wiki tunatoka vizuri. Sasa siwezi kuielezea ile wazi kabisa, lakini najaribu kuelezea kiutu uzima, kwa sababu sisi watu wa zamani tuna principles za kuongea kama tulivyofundishwa. Hata kufanya composition zetu hatutungi maneno direct kabisa unamwataki mtu. Hapana. Huo sio utunzi. Mtu anaweza hata kushtaki. Unamtaja mtu paka jina. Si vizuri. Kwa hiyo ninachotaka kusema, huu wimbo ulipata nafasi nzuri sana. Sana, ulininua sana wimbo. Na naweza kusema wapenzi wa hii grupu ya biashara jazz, ambayo kwa mtindo wa kumba kisa, wimbo huu waliupenda sana. Hana hata wale watu wa zamani waliofahamu, wanaupenda. Katika kibao hiki
ulishirikiana na kina nani katika safu ya uimbaji? Maana kuna mtu anaimbisha hapa. Tusikie sauti yake kidogo hapa. Sasa nashangazwa sana o mke wangu akabadilika tabia za. Sijui ni mtu gani anaya. Huyu bwana Zuberi alikuwa ni Michael Kabata. Michael Kabata. Au kwa jina lingine watu wengine walikuwa wanamuita Gaston, Gaston Topale. Kwa jina la muziki muziki. Lakini jina lake ni Michael Kabata. Kabata. Eh. Huyu pamoja na uimbaji alikuwa ni anapiga chombo chochote. Besi, besi. Ndio mpiga besi wako. Alikuwa na kwa sababu mimi nilikuwa najaribu kuwazungusha. Mimi sitaki kusema kwamba anajisifia. Nikimwona mtu anajaribu kitu fulani nampa. Akipiga anaambia sehemu hiyo kama atakosea atambia unakosea. Fanya hivi, fanya fanya hivi. Hawezi kabisa, anasema nataka kujifunza na mfundisha. Na ndio sababu utakuta katika hizi nyimbo, nyimbo hii mimi nimepiga rhythm, solo guitar amepiga mbwana Coxy. Wakati zamani mpiga solo guitar yeye ndio nani bwana, ndio steering bwana. Anabaki kama yeye. Ndio steering na ugusi lile guitar, ukikuta ukigusa guitar lake unafukuzwa bendi. Lakini mimi sikuwa na ujinga ujinga huo. Safi kabisa. Na ndio sababu ya kusema mimi kwamba ni moja kati ya misingi ambayo ilisababisha muziki wa dansi ustawi sana hapa nchini. Sana. Nimefundisha vijana wengi. Bwana Coxy ambaye umemzungumzia hapa baadaye amekuja kufanya kazi kubwa sana kwenye makundi mbalimbali. Na mchango wake ulikuwa mkubwa sana. Sana bwana. Mzee Juma Ubao hapa kuna sauti ya kwanza, mtu mmoja anaimba sauti nyembamba sana mithili ya Hamisi Juma Maalim Kinyasi. Je, hapa katika kundi alikuwepo Maalim Kinyasi? Hapa hajakuwepo. Huyu aliimba ni kujibu tu nzuri ni Ali Tofik ambaye huyu alikwenda magereza. Alikwenda magereza na aliimba hivi kwa sababu mimi nilikuwa na utaratibu wa pigo ambayo na sauti zangu za uimbaji. Sasa mwanamuziki akija kwenye bendi yangu lazima kwanza nimjaribu. Na kama hawezi namfundisha. Kama ni mwimbaji hafiki kwenye sauti pale inapotaka kwenye ile level ya bendi yangu mawili, nitamfundisha, akishindwa kabisa tutaagana. Lakini nikimfundisha akiweza ataimba. Kwa mfano huyu alitofiki. Alikuwa anakaribia kufika lakini alikuwa hafiki. Nilijitahidi mpaka akaimba kama Maalim Kinyasi. Kwa hiyo sauti kabaki pale pale. Ezifu akutoka mtu. Akutoka mtu. Na hapa ulijaribu kuhakikisha kwamba ile sura ya biashara jazi inabaki kama ilivyo. Kama ilivyo. Kwa baada ya kuondoka kwa Hamisi Juma, ukatafuta mtu ambaye anaendana na Hamisi Juma, Maalim Kinyasi, kuhakikisha kwamba anakwenda kama sura ibaki ile, kwa sababu watu wanaweza kuniuliza bwana vipi umebadilisha mpigo au uimbaji wako umebadilisha nini bwana wewe vipi? Sasa nikasema hapana, mimi sijabadilisha. Huko vile vile. Sawa. Na ndio sababu hata utakuta marehemu bwana Cox kapiga solo kutoka izifu kama nimepiga mimi mwenyewe. Mzee Juma Ubao, hapa ulitumia nafasi yako kama mwanamuziki, kama msanii, kuijuza jamii kutokana na yale ambayo ulikuwa umeyaona, ambayo si mambo yanayostahili katika jamii. Kabisa. Ushawishi ambao ulikuwa unatolewa na hawa majirani kumbia mwenzao, walikuwa hawampeleke katika njia ambayo ilikuwa inatakiwa au nzuri. Kwa hiyo ulitimiza wajibu wako. Lakini mambo kama haya ambayo nyinyi mliyaona wakati ule ni mambo ambayo hata miaka 50 ijayo bado yapo. Kibao hiki Mzee Juma Ubao leo tupo hai, lakini hata baada ya miaka 20 ijayo ndio vikikaa vizuri kwenye maktaba vikachezwa, bado vitaendelea kuwa elimu tu huko mbele tunapokwenda. Ni kweli bwana Zuberi. Unawaeleza nini baadhi ya kina mama wenye tabia kama hizi? Kwamba wao kwa sababu wanatumia njia ambazo si nzuri kuweza kupata vile ambavyo wanavihitaji, alafu namkuta mwenzao ambaye yeye haendi katika njia ile wanayotaka wao, wanajaribu kumshawishi aende katika njia ile ambayo ile inaweza kumletea matatizo makubwa katika mahusiano yake ama ndoa yake. Kwa kuongezea tu ujumbe zaidi, unawaeleza nini kina mama wenye tabia kama hiyo? Mimi ujumbe nawaelezea kwamba tabia ile hii si nzuri, na ni kwamba kinachotakiwa kwa sasa mtu kama wao, bado watu tunaishi katika maisha hayo hayo, jambo zuri na ni jambo ambalo linawezekana kumshauri mwenzao aidha afanye hata biashara ndogo, anaweza kupata kiasi kile ambacho kitamwezesha na angalau hata sio kufika katika usawa walionao, lakini anaweza akapata naye chochote. Kama hiyo nasema ujasiriamali, anaweza kuingia kwenye vikundi ama chochote kashirikiana na wenzake kwenye ujasiriamali, labda wakafanya hata vitu kama tunaona kama kuna mikopo na nini na vitu vingine. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba ushawishi wa namna hiyo si mzuri,
na ni kwamba ningeomba waache kabisa tabia hiyo, kwa sababu tabia nzuri ya kumshawishi mtu kama haya ndio yasema mtu ajaribu kufanya hiki, achome maandazi, achome vitumbua, akaange chapati, hiyo ni kazi, ili mradi inaingiza hata thumni kwa kutwa. Asante sana. Mimi nikushukuru sana mzee Juma Ubao kwa kuijuza jamii, umeielimisha jamii katika kibao hiki kanga za mpunga wa kisele. Elimu ambayo inaendelea mpaka leo. Ndiyo. Lakini hapa nasema umeweka msisitizo tena kwa mara ya pili ukiwa wewe mwenyewe ambaye ni mtunzi wa kibao hicho hapa. Ni kweli. Nikushukuru sana na karibu sana katika studio zetu. Asante na kushukuru. Sikilizeni matatizo ya ndoa. Ati mke wangu anataka kipini cha dhahabu. Ah! Naweza kweli? Magenge mengine mabaya, watu wanapokusanyika, wengine ufaidika, wengine wanapotezwa, wengine uwadanganya wenza. Utaka maisha ya jugu mama. Sema mimi nilioa mke juzi juzi ya toka kijijini ye mama. Sasa nashangazwa sana o mke wangu wakabadilika tabia ga. Sijui ni mtu gani anaye mudanganya. Magenge mengine mabaya, watu wanapokusanyika, wengine ufaidika, wengine wanapotezwa, wengine uwadanganya wenzao. Utaka maisha ya juu. Sasa siyo hivyo tena ye, mara nataka viatu vya gorofa. Manukato kipini cha dhahabu we, na nywele za bandia, na kanga za mpunga wa kisele. Sijui ni mtu gani anaye mudanganya. Magenge mengine mabaya, watu wanapokusanyika, wengine ufaidika, wengine wanapotezwa, wengine uwadanganya wenza. Utaka maisha ya nyugu mama. Matumizi yote ya nyumba yalikuwa mwisho wa mwezi. Sasa najuta kuoa mie. Tena ye, mara nataka viatu vya gorofa. Manukato kipini cha dhahabu we, na nywele za bandia, na kanga za mpunga wa kisele. Sijui ni mtu gani anaye mudanganya. Magenge mengine mabaya, wewe mama watoto, watu wanapokusanyika, wengine ufaidika, wengine wanapotezwa, wengine uwadanganya wenza. Utaka maisha ya jugu mama. Mimi nimechunguza hapo, sababu ya vishawishi ya watu. Ndugu zangu na wahusia, jaribuni kujiepusha na vishawishi. Epuka kabisa. Mimi nilitaka kumwacha mke sababu ya vishawishi ndugu, lakini nilifanya subira, kawa salama kwetu. Magenge mengine mabaya, watu wanapokusanyika, wengine ufaidika, wengine wanapotezwa, wengine
maisha ya jugu mama. Aresa. Wanapokusanyika, mengine ufaidi.